Nimeamua kukusamehe, lakini pia nimeamua kukushukuru. Nimeamua kukusamehe sio kwamba sikumbuki uchungu wote ambao ulinipitisha. Sio kwamba sikumbuki nafsi yangu ilivyojeruhika kutoka kwako, hapana. Nakumbuka vyote. Lakini nimeamua kusamehe. Sababu inawezekana kwa namna moja ama nyingine mimi nilikuwa sababu ambayo ilikufanya wewe kuweza kuact vile ambavyo ulikuwa unaact kipindi mimi nilikuwa na wewe. Kwa hiyo sikublame, sikulaumu kwa chochote, lakini nimeamua kuyasamehe yote yaliyopita. Kwa sababu nikiamua kuendelea kushikilia uchungu, mimi ndio mwathirika wa kwanza ambaye nitaumia zaidi. Na itanifanya nishindwe kuendelea mbele na yale mambo ya kwangu ambayo ni ya msingi. Kwa hiyo nimeamua kujipa muda wa kujifunza, kutambua pekee wangu, kujua thamani yangu na kuweka bidii zaidi katika kuhakikisha natimiliza maono yangu yale yaliyo ya msingi. Kwa sababu hakuna mtu mwingine ambaye anawajibikia maisha yangu, ila mimi ninawajibikia maisha yangu 100%. Ndio maana katika uwajibikaji wa maisha yangu nimeamua kusamehe yale yote ambayo yalipita nyuma, ambayo yalikuwa yanajeruhi moyo wangu. Nimeyachukulia maumivu yote kama sehemu ya mafunzo ambayo imenisaidia kunifanya nizidi kuendelea mbele, lakini pia itanisaidia nizidi kuwa imara zaidi. Lakini pia itanisaidia au imenisaidia kuweza kujua weakness ambazo ninazo, madhaifu ambayo ninayo na strongness ambazo ninazo. Kwa hiyo nimeamua kusamehe kwa ajili ya faida yangu mimi, kwa ajili ya maisha yangu mimi, ili na wewe pia nikutoe katika moyo wangu, ili uweze kufanya yale pia ambayo unahisi ni ya muhimu kwako. Naomba msamaha pia kwa yote ambayo nilikufanyia, ambayo maybe yalikujeruhi moyo wako kwa namna moja ama nyingine. Kwa sababu kama wewe ni mwanadamu, mimi ni mwanadamu, kila mtu ana madhaifu yake. Kwa hiyo nisamehe kama utawiwa, kama umefikia hiyo stage. Lakini kama hujafikia, bado endelea kupona taratibu. Ila kwa upande wangu, nahisi nimepona kwa sasa na nimeachilia msamaha kwa moyo wangu wote. Asante sana kwa kuwa rafiki yangu, asante sana kwa kunipa masomo ambayo sasa